kumbuka tukimake vow mbele ya watu and before the Lord that we are going to, you are going to be faithful, and that's what really I meant. Look at this ring. Ni wewe ndio ulinivalisha hii ring, si ndio? Alafu ka make vow that utakuwa very faithful. Si ndio? Yes. Alafu sasa imefikia hapo hata si mtu mwingine. In fact, the worst part umelala na mwanaume mwingine akakupatia mimba. Then you've killed. So wewe umecommit two sin at the same time. Do not kill, you may commit. Do not commit adultery, already umesha commit. And love sasa unaona, wacha ni kushow. Wacha ni kuambie. By the way, nilikupenda sana. I can't work this out, babe. I'm sorry. Ato siongee na mimi. Nilikupenda sana, tena yangu yote. And I committed everything. And in fact, ata ilifika time, yenye the family initially wako wanakutaka because they are always against Kikuyu ladies. I protected you. Hapo, we are back with the greatest news that you don't want to miss this time. Imagine you can buy yourself airtime through Lipa na Mpesa. All you have to do, guys, fika hapo kwa paybill number, andika 263263 and kwa account number, andika nambari yako ama nambari ya beshte yako. And the best part of it, guys, is that it cut across all networks. Ikue Telkom, ikue Airtel, ikue Safaricom. And isitoshe, hata kama una kakiru, unaweza fulizi hiyo kitu maze. Nyonga hiyo kitu. Ni sana. Niulize si kwa ubaya tafadhalini. Sisi hata kitu naomba ni subscription. Maybe you know us, maybe you've seen us somewhere. If you're a fan of TikTok, probably we've met somewhere. Naomba tu mtu subscribe. Kama tunaweza fika hata 1,000 subscribers, I'll really appreciate it. Tafadhali. Si 1,000 lakini 400,000. Are you a fan of TikTok? Fan? No. Do you know any of those guys? Come on, not me. Are you not working hard? But najua hata mimi nimekuwa youth kwa hiyo stage na naelewa hii mambo, so I think naweza subscribe tu ili kunijenga, lakini appreciate. Yeah, kwa sababu najua maybe youth pia wana earn through that na inaweza kuwa sawa. Nita appreciate. Yeah, so umesema I'm just getting comrades flavor. So, unasema unaitwa comrades flavor. Okay. Mimi kama familia. Mimi nayo bado. Unajua Nyashinski? Eh. Bana boy. Eh. Diamond. Eh. Na mtu juu yake. Like am mtu juu yake mkubwa shwari. Ni sisi am mtu juu. Imagine tuko slightly above our watu lakini ni sawa. Like when I'm in Tanzania ama Nigeria, people just take selfies with me, but when I'm home, people ignore me. Kila mjulikani. Hata kwa Biblia, nasemekana kwamba napata kama mfalme hajaruhusiwa kwao. Ni sawa. Hata kama. Na vile na wakad, naye si lali. Kama nimekuwa tu nikisimama kwa barabara, actually you are the 10th people I'm meeting. Naambia subscribe. Naenda di door to door zingine naitwa Dimwizi. Bada munijui. Wow. Unajua kitambo watu walikuwa na work hard. Lakini siku hizi ni work smart. Ile hard sasa kifua unapeleka mbali. Unaona. Unaongea ukweli kwa mbali. Lakini ni sawa. Ni ukweli na uma. Hata ni kuonyesha. He's attacking you indirectly. I can see. Ndio leo nimesha subscribe. Wow. Sinona 386. So. Hey. Au wote. Hmm. Wow. So see kitu that is stories ajaba ama wow. I can tell you to subscribe bad thing for 386 people to that's, follow you. Yeah. Okay. Then you are doing something, you are trying. That's totally. True. Yeah. And imagine we interview people every day. Because yet we interview people on current issues, things that are happening in the society. Mm. Na pia today is a Friday, we are having offers depending na what depends. So now I interview mkiwapatia kazi ama? Actually ni wao wametupatia kazi. Sasa hii nikikuinterview ni wao wametupatia kazi. Like tunaletanga things that are happening. Tunaweza uliza about current issues. Kwa sababu sasa hizi the current generation kuna lot of misguidance. Tuongee tu kweli. So we need people can give pieces of advice to our fellow youth, to our fellows. So hizo ndo mimi kazi ufanye. That's why unaona watu wana appreciate
watu wana show love, watu wana subscribe. Kwa sasa, how will our kids? Do you have kids kwanza? Yes. Muna? We have two children. Oh, you're one? Oh, okay, siku juu, sorry. We are married. You're married? Yes. Ebu ni anongo. Congratulations. Few people say yes, I do kwa hiyo church. Well, how is marriage with you? Amazing. See, only that one thing about marriage. Tafadhali, are you sure of the camera? It's just, I'm asking two more advice watu tafadhali. Can I ask you before the camera? Am I, you're not comfortable? Okay, we are comfortable because if maybe it can bring change to somebody. It will bring. Even as for now, we are going to, for a fellowship, kuna dada fulani. Ni mgonja tunapaa tuende tumuombe. Lakini, what we are always interested in to change the life of people through evangelism and whatsoever, touching the life. Kwa sababu kama maybe unayasema inaweza fikia watu wengi, and maybe most of the youths maybe wa watch, and maybe kuna mtu ako discourage also in marriage, at least yu inaweza msaidia sana. Actually hapo kwa marriage, ndio nataka kuuliza sana juu. Nimeona pete, unajua kuna watu wanasema we are married, but they don't know what is man, hawana pete. Ama unapata mzee, alisema, nilikuwa naoga. Ama anaambia wasichana wadogo huko, hati yako single. Hii yetu na hii white. Kuna wanaume hadi wana texting ati mi bibi yangu alikufa 2011. Wow. I've seen such men. It's true, whatever you are saying is true. Kwa sababu cases kama hizo naye nime handle sana sana. Are you marriage counselor ama nini? Okay, personally I'm an evangelist. Yeah. And unapata kama in most cases na travel, nikienda in different places for missions and whatsoever. And she's do counsel people? Yes, we do. We also do marriage counseling. We do. And tunaombea pia watu. Yeah, so we also counsel the youth. You counsel people. And the team. And mimi, sasa, I have very many people who know that you're counseling. So, you know, wananiambia, look for us, do marriage counselors, do nini nini. And you go up. Yes. Why not? Why not take maybe this opportunity? Kama inaweza fikia kwa watu wengi, maybe kuna mtu alikuwa anapitia nini, maybe through that maybe. Ni hata nisi waste time. Ni hata nisimame tu hapa. Acha tu nisimame, hata nisi waste time. Dakika moja tu. Shika tu. Simama tu hapa. Okay. Ni swali tu kidogo. Na wataka kwanza umekaa kwa marriage for how long? Almost 8 years now. Hey, yeah. Salamu na usitakuwa mingi. Because, nini ndiyo mkona the saisi enzi za corona. Yeah. Enzi za corona ndiyo kusalimu mtu nge kwa shida. Kwanza acha mamia sima. Yeah. It seems we are very tall. Yes. Kuja tu, simama. Mkubwa wea tu kikana hii side ya chini ni sawa. Okay, ni sawa. Because sawa. Sisi we are tall. Okay. Yeah. You are even tallest. Sisi tuko sawa hivi. Yes. Nilikuwa nasema, wacha hata nikuweke mic. Because you people are very wise. 8 years. Yes. Of pure love. Yes. Real love. Real and pure. It has to be pure and equal 8 years. Basta. Yes. Just a simple question. Let me start with madam. What do you think is that simple secret that keeps marriage? Because it's crazy. Not many people last for marriage. Na niko very sure mmesema mna counsel watu. You have friends, you have divorces, you meet people na watu wako na ego sana na nini. Siri ni gani? Ndukai 8 years. Well, for us, to be honest, the first thing is that we are believers. We are believers and we are both serving Christ. Amen. So the word of God says that once a man should love his wife just like Christ loved the church, and we should be committed to your husband and your husband should be committed to you. So having that at the back of your mind, lazima ujue unafaa kutulia katika ndoa yako, upende bwanako ama bibi yako, ukwe caring, umserve, just like Jesus did. Jesus is our perfect example and we follow what he did. Jesus, so he may to saidia kubaki together in marriage for this long. We know how to conflict resolution, and through the years of being together, tumelan mambo mingi sana of how to navigate this thing called marriage. I feel like I'm in church. Hallelujah. Wow. Yeah. Niki mari mneza nisimamia kwa wedi. Kabisa. Ama mna church. Kwanza, are you saved? Yes. Kwa sababu unajua tunaweza anzia hapo at least tuingie kwa Christ. Ujue Mungu, kwa sababu through that, itakuleta na maybe with that utapata hata wenye wako ndani ya Mungu. So itakuwa rahisi ande. Yes. Hii jani itakuwa tu rahisi. Am I saved? Acha nianze na hiyo swali. Am I really saved? Yeah.
By the Yesu ni Bwana, that una believe, but sisi danganya kuna dhambi za hapa na pale nafanyanga. Hata mimi naomba niziache, but I hope ni naziacha soon. God is merciful enough. Unajua, being saved doesn't mean that you don't sin. Because the Bible says that we deceive ourselves if we say we are not sinners. Yes. And all have sinned. So, if you are saved and you know that you are a believer, you are saved, sins are there because they are like temptation, but God always gives us the courage to overcome them. So yes, that's why even if maybe, even personally, maybe I've sinned, you can utter maybe even a word knowingly or unknowingly, you realize that you make a sin. So sin as being a believer, that doesn't mean that you are not you are not a saved person. You can be a sinner, but that's why we go for repentance. Yes. You repent for that sin that you've committed. Yes. Yeah. Okay, leo nasikia tu niko. No wonder hii marriage imeka. Do you now, you people, do you even look like you fight? Have you ever fought? Najaribingi kuimagine, how do you still there? Do you fight? Okay, fight. Neza fika place uambie bwanako. Na wate, babe, nini? Neza ambia na hii? Like I said, let me answer first and then he can answer. To may realize we've found a way of solving our problems. We have a system of conflict resolution. Number one, we never let the sun go down on unresolved issues. So kama kuna kitu may happen during the day or something that has caused conflict, no matter how small, we always talk about it. Hatulalangi kama tumekasirikiana. And even when tumekasirikiana, si ati namfanya madharau or I'll not like serve him food. I'll serve him food. I'll welcome him home nicely, you know. I'll treat him well. And then tukienda bedroom, we talk about it. Even if we'll say, tutaendelea kumalizia hii story tomorrow or when we are both ready. But hatulalangi kama tumekasirikiana. Yeah. Hallelujah. Yeah. Yeah. You see, brother, in everything, for example, even where you are living, you have a brother, you have a mother, you find that every time maybe there can be a disagreement. Yeah. But how you react to the disagreement will bring matters. The agreement all will lead to dissociation. Yeah. So if you know a way of resolving a conflict, you know that actually maybe I wrong this person in a certain way, and maybe the person have really accepted, and now I need such methods. We use them, and those methods will help us to grow in marriage. And if you've not gotten in marriage, maybe you will see those challenges. Even at a place of work, you can have disagreement with your boss, but that doesn't mean that you should be laid out of your job, because there was a disagreement. But now, how do you solve this disagreement? So in marriage, we've disagreed many times. Not everything that she say, maybe I'll agree with, or everything that I say, she will agree with. But the actual thing is that at the end of the day, we will reach at midpoint where it is a win-win situation. That's how marriage. But if it is, for example, in the older days, dictatorship, whereby your grandfather maybe could say, yes, whatever I've said, no, it doesn't happen like that one. You need to agree and reach a midpoint where somebody feel, okay, I've not lost it all. It is not a matter of winner takes it all. Yes. Yeah. Yeah, and you can agree to issues and agree to disagree. You understand marriage fast. And then you are counselors. So you know what wanasema only counselors, and they have no clue even how life goes. Yes. But vile nimeona nyinyi ni experience. See to hata at your 8 years that out. Okay, it's true that we dated maybe before marriage for around 3 years. By then, we just met randomly. Yeah. I talked to the lady. When you talked, and now Lisa, I'm just, how are you even approaching her? You're like, praise the Lord. No. That. Yeah. Personally, even I was not saved before I met this lady. Yeah, we were not saved when we and, met And we each were other. In the other the world, okay? Yes. So I found that. Tungeenda pale, maform. Yipi okay. Mlewa mnaenda sherehe. Yes. Yeah. So, after marriage, baada ya kupata mtoto wa kwanza, unapata kama hapo, kitu ilinitune tu, nilifeel tu, no,
this is not the way. Mm. I think we need to have Christ. Na hapo ndio nikaokoka. Na bibi yangu pia by grace aliokoka. So si ati maybe tulikuwa watu wazuri vile kwa sababu napata kama si ati we are sisi ni angels. No. By then, before we marry each other, we were just dating normally. Nini, tunaenda, tunapiga sherehe, tunasini. Okay? It was just a norm. Yes. Lakini after marriage, nikasema, no. Yeah. We have children, we need to bring them. In the right first. Way. Me. He did. Oh, kamu influence. And kamu influence. So, nasema, the type of partner you have, the editor my future. Yes. Exactly. As a matter of fact, yes, he does. Kwa msherati, uneza kwa msherati. Anakugeuza, kweli, it's very possible. Na kwanza kugeuza mtu kukua mtu mzuri ni ngumu. Kugeuza mtu mzuri kwa mbaya ni rahisi. By the grace of God. Wanasema that bad company corrupts good morals. So unapata kama wewe ni mtu mzuri lakini kikosi chako kuna kile kikosi cha wale wabaya. Au utakuwa mbaya. Hata hakuna kudanganya. Birds of a feather flock together. Wanaulizanga watu paradise anirudiza. 8 years. Yani mni kuwetu open vile mmeshinda mkikuwa open. Of course, nini watu wa Mungu mwezi ni danga. For 8 years, how do you face issues like satusame infidelity? Ama unfaithfulness? Have you ever encountered that among yourself? Just open talk. No. Because hata mimi niko sure, when ni mwanaume at times, kidogo tu, unajua even if you love God, kuna katama. Nanzaona, ama nye mkwangi natama. Unajua kuna last vile mami anacheka ni kama amekushika pahali. Listen, unajua kuna Holy Spirit. When you are guided by the Holy Spirit, hiyo mambo na tamaa inapata kama hakuna. And remember this ring, we made vows. Yes. And I think personally I've never seen a woman like my wife here. So yeah, truth be told, nimeenda missions, like for example, nimeenda missions mingi sana. And in most cases, wana travel. Nimeenda mission sites za Pokot, nimeenda sites za Masailand, nimeenda mission Kisii, nimeenda mission Uganda, nimeenda mission Rwanda. Recently, nimetoka mission Congo. So, mimi missions nimeenda... Hakuna. Meeting a wife like a woman like my wife. Never. Bado sijai kutana nayo. And I do say that huyu naye ni malaika. Yani ilijulikana tu even though tulipatana kwa in a while. Anachia kwa sababu anajua tunapendana. No, we love each other very much. We respect each other. Mimi nasema tu wao. Hata nimeona even the holiest pastors zingine unajua. Sasa zingine tu unasema, "Hey, unaona kama mchungaji unasema hapana." No, you see, the moment you make vows and you are guided by the Holy Spirit, hakuna kitu itakuja, hakuna majaribio. I used to have my friends in campus back then. And there is this verse that say, "No weapon shall be formed against me and prosper." Okay? But there were some of friends who alikuwa anasema that if the weapon that will be formed against me will be thighs, then it will have me. Okay? So unapata kama kuna wale ambao wako na last yenye wakiona tu maybe msichana the figure hiyo washaenda off. Lakini once you are guided by the Holy Spirit, you remember the vow that you made in the presence of the congregation and in the presence of the Lord. Hakuna kitu naweza sema. So personally, nime meet watu in different circumstances, maybe kwa shida, kwa counseling, but I've never seen somebody like my wife. I can say. Hallelujah. Amen. So hata wewe maybe kama utaingia kwa ndoa pia ujaribu kuwa very faithful because many people tell me something like does mtumishi si mheshimiwa kwa Mungu ni mtumishi. Yes. Does mtumishi allow you hata kuangalia masimu zake ama nazishika kwa chati? Praise the Lord. Yes, Madam Magdalene, this anakupatia simu ngali. We are very transparent in our marriage. Atufichani simu. You are counselors. Yes. I want to use you as example. Yes. You've never cheated, right? I've never. You've never. Sisi tulakuanga na challenge flani kwa hii channel yetu. Nasemanga, kuna watu talk
who preach water and drink wine. Wine. Yeah. If you people are clear, mimi kazenga tena angalianga simu. If you are very up and you don't hide the thing, unezo nyeshana simu ali tuangalia dem bila camera because you have no one, you have nothing to hide. Yeah. Yes. Neither. Mimi neither. Kutia ni kwa ni feature ni. Daring. Yes. In fact, I have to appreciate you guys because. Kwanza you are daring and I have to appreciate it yet. I should appreciate you with. Na vilulienda Rwanda ulienda na mama. Hapana. This time lazima niwapige holiday hata mkipiga kazi ya Mungu. Pia ka holiday sasa yama ni aje. Holiday naye yuko. Mimi nataka niwapatie holiday pia. Najua mnahubiri niko na kazi. Unajua sasa zingine pia sasa maybe hiyo holiday lazima pia niangalie schedule yangu kwa sababu inaweza kuwa niko na mission. So maybe like hiyo you can plan around it. Mimi nataka muende holiday na mama kidogo. Kuna sababu mimi nasema tu juu unajua kazi ya Mungu si rahisi. Si rahisi. True. Kwa kila mtu akotuna shida kila siku. Mtu mshida na hivi hivi. Shida za ndoa, shida na I know that's a mission na Mungu alikuita but sasa mimi nataka ka holiday 2 days. It's true. Rest is important. Kuna faa kuwa na balance. Naona simu. Nikiona ni clear. Na mimi nataka holiday mwende wapi? Diani. Diani, sikutaka kusema nilitaka tu itoke kwako Diani. Eh. 2 days. Yes. Upige nikupiga mbizi. Yes. Upige mbizi. Eh. Kwenye bahari. Yes. Asante. Kwenye simu. Hakuna kitu muna hide. Hakuna. Mimi hakuna chenye na hide. Anza na ya mamu. Lakini mimi hakuna chenye na hide. Jani anza na ya mamu. This job must be challenging sana. Lazima nitumie. Kuna vitu mimi ufanya huko ni miracle set ina copy namba yako. Kuna vile inapigwa hapo. Kilia tu sasa niangalie mdogo mdogo. Kama unadidi. Watu ulikuwa kwa mewe ulikuwa unadidi. Tujadili chochote. Si hati break mzee sasa hii. Kazi ya mbunu mingi. Apana. You don't even chat. Most cases I just call maybe mshirika ame akona shida, anataka kuombewa, nini. Si shida zingine zinatuneza fikiri. Apana. No, his schedule can be quite busy for him. Sita challenge on your side. So at a, sometimes uwezi mpata, but unaelewa his own mission, anafanya kazi ya Mungu. So you let him do what he needs is to do and then to serve he will, the Lord throughout. It's fact, not it's very, boring. Very it's very fulfilling. And you will be very happy in the Lord. Yes. Between such a couple na ile couple wenu wanaenda kukunywa pamoja. Gani nadhani ni fun. Everything. Unajua time yenye maybe hata nimeenda out. Unapata namweka kwa prayer. Everything is covered. Everything is covered. By the blood of Jesus. And then there's a misconception that people think that in Christianity, at it's boring. It's a boring life. There are many, many ways you can have fun as a Christian couple, as a married couple, you know, as a born-again Christian. So many ways. You can spend time. You can go to places, you know, share the word of God. It's not a boring life. Fun is not limited to only going out and drinking alcohol and road trips. You know, these things that people consider fun. There are many nice ways you can... Going road trip is fun. Sikatai ni fun. Sikatai ni fun. But you can do it in a Christian context. Yeah. Context. So mimi niende road trip, nimi wende kuhubiri. No, let me ask you. There are like, Christian example, retreats. Like for example, we have Christian retreats then. Yeah. Remember, nimekuambia, nimeenda Uganda. I've been in... Sasa, unaenda tu kuomba. So, hiyo time yenye naenda. Kwani natumia nini? Ama wewe ukienda road trip unatumia nini? Mm. Unatembea na mguu? Na mimi time yenye naenda Rwanda. Unatembea kwa mguu? So, no. Is it not a trip?
It's a trip actually. Kwanza wewe umeai toka nje ya Kenya, tusiseme Uganda kwa sababu Uganda naweza tembea kutoka pale Busia. Oh wow. Yeah, nimesema. Sawa. Wale ni menda bali. Shago kwenu ni wapi? Ni mbali. Wapi? Suba. Suba ndo mbali. Ni mbali. Wapi? Hadi Suba ndo mbali. Eh. Kwetu kwanza unaenda. Unavuka boda? Eh. Isabani. Unaenda na mmejuaje, mbona mnasema classes close na kwe ama naongea tu kama mtu wa huko, hata ukia mtu akuangalia unakaa tu mtu wa huko. Mimi mkikuyu natoka Kiambu. Wapi si wajinga. I'm working on this accent. Surely. Ina kubetray. Mbili bitra hapo mmepata. Lakini yo basi kwa ni long. Sasa was kwa gari hadi Nyanza si mchezo. Si mchezo. Ndio upande boat. I'm having fun. Eh, uvuke boat. Uvuke boat. Uvuke. Nichukue nduthi na ile bike. Lakini yo kadi kwa hela. Yo boat yenyu unapanda lakini una nini, mamba inaweza kuwa ama hipo inaweza kuwa iko ndani ya maji bwana. Sasa hiyo iko api sasa fana hapo. Ama unavuka na feri. Unanionea. Kwa hiyo story. Hata niangali simu vizuri. My goodness. Hapa na umenishida. Gorilla kuru. The guy is very serious. He is. You're not flatting. You don't flat. Why? Why? Hizo ni vitu za forgery yenye niliacha time yenye nilitoka kwa world. And maybe hizo ningefanya time nilikuwa bado namkatia. Unajua sometimes. Diani, here we go. Diani, yeah. On your coast. Na tukona watu wawili, so tunaenda sisi wote. Yeah. By the way, hiyo lazima ikata for Joan and Otieno Jr. Yes. What are they, Joan and Otieno Jr.? Yes, those are our children. The Otieno's family. Hey. Lakini wewe unatoka side za Suba huko, watu unajua nyinyi ni wajaluo wale primitive, sisi ni kiaya. So we are a bit different. Hey. Yo. Okay. Yeah, I need protection. It is not a matter of protection. Wale unatoka, we know. Watu huko ni very primitive. Hajakwambia poa. Hajakwambia poa. Hata maandamano zote za Jacob, unajua huwa zinatoka huko, nasikia sijui mtu amefanya nini. Lakini watu wa Siaya, utaona watu kama Utienda Molo wa kukua court, James Orengo. Bana. Watu wenye wamesoma. Utasikia tu watu kama Dr. Patrick Amoth, watu wamesoma. Lakini, baby Mboya ndiye alikuwa mtu huko side za kwenye. Lakini, mbaki watu maembe saa. Lakini saa. My goodness. Leo umeachilia zote. Unajua hawa watu wa South Nyanza saa nyingine wanakuanga na kiburi fulani. So sometimes ikiwakutana lazima tuwapashe. Punguze kiburi, ipo ndo anakushoa. Unasikia hata nikiwa na kamba. Hey, guys. It's okay. It's the primitive us to song it. Mizizi tu. But kwanza Mungu anawataka ili sasa mtoke kwa hiyo primitivity. Mjue you need to follow God, not follow someone. We noma sana. Sasa cameraman ni kazini yangu anasikia hizi vitu zote bwana. Ile ndio tukisi. Kesi baadaye. Ni ukweli, unai ni ukweli. Venye tu sasa niko na mrembo hapa na pia yeye amekuanga akijaribu kunini kwa sababu najua kuna different accent ya Luo. So unapata kama kuna hii Central Nyanza na South Nyanza. So alikuwa ananiuliza, "Ah, watu wa jinga wenye wanangoa jirani ni wapi?" Hapa si. Watu wa South Nyanza. Unachoa. So watu kama hao ndio Mungu pia anataka zaidi. Yeah, kwa sababu utabadilisha mienendo na ujue kwamba the only follower that you should follow is Jesus Christ. Amen. Unaona? Amen. But by the time unasema kiapingo baba, every time is baba, baba. You see? You don't, yani mind yako iko tu baba. Baba sasa wacho. No. Hakuna kitu kingine ya kufikiria. That's idolizing him. Yeah, it's like now the person is an idol or you are worshiping a demigod. Yes. Unaona? That's idolizing. But we need to move out of that. Yes. Christ is the way. Yes. And the truth. Yes. Christ ndio baba. God is our. Yes, yeah, sasa exactly. Baba mwenye tunajua ni mwenye ako mbinguni. Mwenye ako mbinguni. Yes. Nimesipiga. Ndio jambo primitive sana. Sasa kufuatane.
Kuna mtu tumeisi. Sorry? Is there anyone using your phone? No. Ume delete kitu. Sija delete. Just look at me and tell me the truth. Ume delete kitu. Sikitambo sana. Sija delete kitu. Ukweli. Walai. Ni soma. Soma. Are you confident enough? I'm confident. Anyone using this phone? No. So it's you. It's no excuse at least. You mutali tumia simu yako. Can I read? Okay, just read. We have no problem. Are you Monene? Where is always kwa Monene, of course. Shasemu from Seya. Kuna mtu anaitwa Monene from Seya. That's the first Monene. Uli text Monene nini? Ama liku text nini? Ama mli text tena nini? Ah, Monene si the gate man. He's our security guy. Ah. Uli text tena nini? Mwambie tu. Ziko zishapatikana. Hiyo yenye uli delete. Sawa. Monene anasema nilitaka kusema thank you very much kwa kukua kwa maisha yangu. Ingawaje ulitoa mimba yangu naelewa. Boss amenifuta kazi na sitaweza kurudi tena. So, ukisikia pahali popote ama kama unaweza ongea na bwana yako anitafutie pahali, nitashukuru. Bibi yake akasema vizuri, okay, I'm in service. Hebu? I call you. Pole sana. Na bibi. Nilitaka kusema thank you very much for kwa kuwa kwa maisha yangu. Ingawaje ulitoa mimba yangu. Naelewa. Boss amenifuta kazi na sitaweza kurudi tena. So ukisikia pahali popote ama kama unaweza ongea na bwana yako. So hizi ni nini? Hizi ni nini? Baby, it's not what you think. Okay, ni nini? Okay, okay. Hata mimi sina shida lakini unajua kulingana na hii text inamaanisha hadi Monene alikupatia mimba. Get man. Sorry. Sorry for? Yani mimi nikuwe nimeenda missions. Ni ensure everything yuko kwa nyumba. Ni ensure nimekupatia all that you deserve. Alafu sasa, ebu nikuulize. Sasa, kama vitu kama hizi, kama Joan, binti yangu anaweza kuwa anasikia, anajua wewe unaenda na gate man. Yani, unajua kuna vitu zi. What's really wrong? Kwani nyinyi wanawake kwani mnataka nini? What's really wrong? I'm really sorry. What's really wrong? You know, let me tell you. Wacha nikuambie kwanza. Wacha nikuambie. The Bible says in the book of Colossians 3 that men love your wives. I've really done my best as a man. Yes. I love you. I've provided everything. But you, the only thing that you need is submission. You've not submitted anything. It means that mimi niko kwa mission. I'm very busy. Yani naudumia watu. What's this really, Joan? What's this, Mama Joan? Me? So in a manisha, Joan? Mama Joan? I've been meaning to talk to you about it, but you're about always what? So busy. I'm always busy. It was a mistake. Which mistake? Sorry. Were you raped? No. It was a mistake. A mistake. A mistake. I'm sorry. Mimi nijitolee mhanga. Nifanye chochote chenye mwanaume anaweza fanya. Alafu sasa hizi ndio vitu. I'm so sorry. Really? Nataka nikushow hivi. Shika, chukua simu yako. Kumbuka tukimake vow mbele ya watu and before the Lord that we are going to, you are going to be faithful
And that's what really I meant. Look at this ring. Ni wendi oli nivalisha hii ring, sindio? Mm-hmm. Alafu ka make vow that utakuwa very faithful. Sindio? Yes. Alafu sasa imefikia hapo, hata si mtu mwingine. In fact, the worst part, umelala na mwanaume mwingine, akakupatia mimba, then you've killed. So, wewe umecommit two sin at the same time. Do not kill, you umecommit. Do not commit adultery, already umesha commit. Alafu sasa una... Unaona, wacha ni kusho. Wacha ni kuambie. By the way, nilikupenda sana. I can't work this out, babe. I'm sorry. Ato siongee na mimi. Nilikupenda sana. Tena yangu yote. And I committed everything. And in fact, ata ilifika time, yenye the family, initially wako wanakutaka. Because they are always against Kikuyu ladies. I protected you. Huh? Nikatumia everything possible, every mean, so that you be loved in that family, so that you can be accepted, so that we can get the blessings. And now, kumbe inde chenye unanifanyia, hata ningejua ninge... Really? I'm so sorry. Look. Inde chenye unanifanyia, for sure. Huh? Mimi nalipa munene. Na mdunga, hata sometimes ananiambia ako vibaya, watoto ako vibaya, natumia bibi yake pesa. Alafu sasa wewe, really? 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 I'm sorry. Okay. Really? Sire tu hata na mic, tutafadhali mkubwa. Na kuomba bwana, bwana wache ujinga bwana. Tafadhali tu mimi hata sina shida. Mimi hata mimi sina shida. Sede tu mike yangu mimi siwezi sema. Kwa hivyo ulifanya hivyo.